na sababu ya he besherea la mwando la mwaha la mzee wa hachu mwanamyaho wa saya almarhum Sayyid Hassan bin Sayyid Hashim ikao zi khabari za hahe ili zilo kawali zi khabari za hahe haina ya kaulunga ya radio komode na ulungone tele armaze tsiuzinu na leo haishia zo chupaza hahe nensi haishia mahaba ya hahe nensi haishia omdungano hahe no wana adamu ya tomwe shiena o harumwe tsiinu ataze tsiuzamusu zola ukomo uka emru ya kawadalia kisiasa huo wakati huo almarhum Sayyid Ahmed Abdallah Abdurrahman ikawu wafiki enju marakanio ikande hauli ya Ahmed Abdallah Abdurrahman leo gai wafikio leo mkumtsanu ya omwezi unu ukalele hauli ya selasastashi yani yona mna ya uwane saalama uka wanu wanu wadungana hakweli hainsaf waka udafi no wanzima nando udafi wa uhurria no udafi wa unafasia no udafi wa mueshi wa hemana mkomoro ikawi katarekh maksus maalumu harumu leme ya kawoneza liwa shukuri yao au kawonu wa waoneza ukasi wanadamu wa shashi harumenti ya hati sena maski shasi isi shima shujaa rashiro wenji walo wenji rashinda walo na maaji kasisi ndo wangu rasulu uti la jitamuka rakana madhoma na wajitamuka watinariwa ya hea litawalia watinashawi la hea litawalia omwiso wa mtatalia wa mbalalia hata edaraja ya mwiso waka umrema wa mreme ya mzimbabwe lehorda hu opale hula ya hea makonseye wakaba kurengwe independansi yavo wawashangaza yavo watoshewa, wahumiwa, kwajelewa, ezi nziladawe, ezi pangwaje. Yawe yo dalili ya ukawa wanuwa na damu, wakahanda haukweli, wakahamiliana haukweli. Yole tafsiri ya mazansi watukufu, yole tafsiri ya uwafani ya watukufu, do wanuhanza enzi ya hao, wayanzize za inofaisha, kuharuma mustakbalu wa hati. Iyo le mana watukufu mwezi mwe ya Rabbi wa Rabbi wa Rabbi hayuka inna nahanu ru'il mawta wanu wa hafa wanu karjo wa ba'iz wanaktubu ma kaddamu nasi karjo uri dhibiti lisanzi hizo wa zichendeza hum wa athara hum nanezi alama wa zirazi harumwe dunyai بس وتقوفوا سلاسة رسلهاش من ويموان ويهانسي زي عالمانكو زاستهيكي بشليا ويشليوا وهرمين سيين وطجور وزيشي جوزي وجوري كابانو أسباب يا سيد محمد عبد الرحمن المرحوم مفتي السابق إكاو يمنوني بعد أحمد عبد الله عبد الرحمن يا دكلارة وقرية يلمنوا ليليا فليا دكلاراسيونا yende mnuwa handani ya balaye ya balaye hili ya balia ya deklarasyo ya uhenda uhamare uhamroju uhambo miseri ya ka mroju kawa mbiya wakanda mwimene ende mchende minde mbali yonende li ekanga mwuro wanga mjo ubaki hauka nide wende science yino wende la science yani wangwanada mwaka uonesa hakikatan waka uonesa uongwa na wakao ukaonwa ukaongwana wakawoneza ukuria wa hao wakawoneza uwatwani wa hao wakawoneza uwanzenzia hao
wando wanadamu wa ushengeziwa wando wanadamu mfano au kaina wanuhamada wanu woka mfano woka mfano wamba woka mfano wa wadunga woka wadunga woka walifiwa hao hizo wafanya amgewa hende mare kwa usede raisi nito wamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wana wamba kiuharwensi ilu wake na wiratha wema wakena wiratha wema wa hoa wa uwarifi wa wazee wanu wa atede wanu wa warifi autawa nwende haru wa mashidano hata wende haru wa mashidano ya kisiasa na fikra hata umwiso waja wajuhuru ukakawatida na wetono ukawatima yode maanabla na veri waja watangani wakati watangani haku waja kosa le shawiri la ureya yeti nesefati bandaba ni zakaya Wareye ntisha wilijema, nanda uwarasu nisha haruma ukuru. Ukurika o, udafiyula he kiasi. Wanwaka ushinda. Kandeto ushinda. Ilege maore mora po hanyemeza mku. Sha, karna uretu wame ya maore, mengwaliwe masiwa ya pomori. Hata usiku mwaka ulikoshelea au kambu le mtu ulikoshelea au kasi kambu ushila kikoshelea shambu le mtu ulikoshelea au ngeo na mkebo mbutuka insha Allah na usiku mtu ulikoshelea jawa ya ulikoshelea alisaidia na ule mararu insha Allah mtu ulisaidia ya ulikoshelea ni mune lade ni ile la watu hako hizo leza sedasa ni upane Upande wa pili Sada Hassan Sada Hashim kabla ya hizo zote pili. Mzima wa Harbe Ali Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sena yakaanza akasha yakaanza yakaanza ni mashari yakauyama. Bao mwezo haina jengo ya lilo la kigazija. Ekao wanga zijawa hivi walisoa rumba hizi nyaza hao basi ba hewe mahade klali. Mama inyama tuja kurusa, inyama mwinyumina, inyakuwa ambaya, inyamdobo, inyakarehe, gesiwe inyamdumi. Kwa utakarani wa inyamdumi, sallallahu. Ya uma haba marumu. Kwa ukai, amale heli za mbuha kwa kasulewa, sirul ujudi, ujudi hali, mbani. Kwa watu, ya uwa manada mwikawo haka na hada kuzahari, ya kauza wama nada mwikawo haka ujipanga meno hako uhayati abaliya uhayi wada ima utoto maruka misa yote mana mamona ya kahunu walillahi lhamu nienda uharuma ze postoku za kisiasa wamantilu ranzi uguverneri, ranzi uguaziri ranzi kada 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 yazimi razo tipia uharuma ze marhala izo yazimi razo tipia Sayyid Hassan Sayyid Hashim walillahi alhamdu kajaparo tuhumiwa tide maraia wala tide dawla kabati wanu waparo mtuhumu ukaharo mhono baanu batu lazimu ya ukeo Ele vai no posto para carro mzira. Fica com o Uni, samba o cara. O Uni vai na Damica O. A com o Kirain. Al Kana. O Uni vai na Damica O. A Fiharma Al-Rubudia. Bada Haka Abdullah. Haruli Haka Ubudi. Anaka na Supaya Ubudia. A Ukaranga o Ibada. O Tuku. Ibada lukufanya hena nubumru Mwenyezi Mungu adorati yoni ikwara wa ibada lukufanya hena nubumru Mwenyezi Mungu adorati ye uubudia da hu wa uubudia lomruri vihena mwanzao lomruri vihena mgu ya fanyia mungu lomruri vihena mgu ya fanyia mungu yoni ikwara wa uubudia lomru kudari ukazi nzani hunda zidizo mgu ya nantishia ezanti wazu hunde maaswabaka Tabiyako ni kutu ya. Ezanzimazu hunde kaza wakaru mposa. Wama akhtoaka. Tabiyako ni. Ezanzimazu mposa kuna wakaru zihunde. E nabiyo hata mbuka janti hauka wato zihunda. Una ukunda.
kota dambi wa tawi ya usia shaika mbu kajanzi ha hapo kuna kwazi amuka sada Hassan haka mkina ibu haka ukubali ya nanobomi ya zingu ya matishia haka ukubali ya riski mbu ya mnika hena mna ya janiyo haka ukubali wa mbu ya mehati haka ukubali wa mbu ya musufia yonde manawu wala hae walilla filhamdu wenda tawawasulibani wafanyebeshe liyana hae walene watimdiwaze haka hawa hede hena mna ya lazimu hee kadini ya hae amuka ya watu karishungu ya wana hae Kukonye hafta yu walipalibangu ujeri mrehemu. Hauka, mengu animezi ni loo na maana. Baisha endabu watu ukiri. Baisha endabu wangozi nubida. Kikubali. Shabanu nga wakonya bida ala hanasi. Abu Bakar na Umar na Uthman. Wakonya bidi ya hanasi. Hauka sisi ya bidi alifanyao. Nga alifanyao harumwa bidi awa ya nisa uho. Haukanga liso mao mswahabu maru liweshe ya hapa. Mwambo yu bida. Ehe. Yeho mswamo mswahabu oti bida. Zoti bida. Zoti bida oti bida. Foto mswamo mswahabu. Wakatika wa mswahabu uwa mtume sallallahu alaihi wasallam hafu. Kajazi ha mswahabu. Habonge bida anku ya fanyo na Abu Bakar na Umar na Uthman ndo ujamanti wa mswahabu. Uhonsami wa wazima. Bwena mnambia mdule ule mbuni yambo kamese nito kwa roso mumsu hafu unu na inubida. Inubida, sila kwa riso, mke amba, na mnatae zipate za mbozi za kazanzi kwa Qur'an. Nezipate za kirtasi za anzi, nezitoa pindo za anzi kwa Qur'an imna ele mdoso. Shaibu msusu, ma hauka inubida, mtumeka jafanya. Yonde mana senda Umar, hamonum Abu Bakar, hamambio kana tsangalia Qur'an imu. Wea Abu Bakar ambago, wallahi, nsina usubuti nifanya nobo mtume ya tuzifanya. Ekahu nrehema jabali ya mamdoya ni amdoya waya. Bali hofa nyo mtume ya tuzifani. Senda Umar kajaranti. Wanda ya mwana Abu Bakar hata wele wane fikira. Watanda ya Qur'an ya mnyezi mungu. Wena mnamiye watu. Ekei Qur'an ya mbu keja tanga niwe dakar lo niyo hii. Ni mwa jotunga ya haa ya haa ya haa ya kwe. Na hikma. Senda Umar habata ni kakhe inu khere. Inu khere tena khere ku. Watanga nyo msu haku. Ehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatarenda kata swali tarawih jama bali hayo wanwendo kana wanuwe hajibu eya ka wifanya jamaa sina Umar yitarawih na msalom sina na msalom da hani la swala ya che watu ku eza barindi ni mru ya funga tu ya hapa ya ranti tumu ya mbao kaima wali wahe wa mfungi yeyo eka hafuna mnayoka fungi wayo ehe ye inu mfungi wa za barindi na yinja msaliki wa laysa lil insani illa ma sa'a fi zulku bali wa anna sa'ahu sawfa yura yefungu atumuza bali yekuheji wa zamani yeheji ndo ila ile yafani yekunyo ndo ndo kwa tuna ndale heji ya heji yetsumu yafungiwa ndio na sababu kati na sawa hizo zote pia watu kufu shaiko tunopana na kanza na besisi risal lino sha risiha na soharma e bid'a hasana Jabo Jabondo Jabo Sunna Umar na Sunna Abu Bakar khulafai rashwa wa fanya bid'a hasana amge kambu helewa le mashafi ngaramba yu bid'a bid'a hasana bid'a jema yo kaida ya kanti watu mundu shindate ifute ila yu bid'a al bid'a hasana no hai le ma ana fi wa hamba yinu inu istihsan istihsan maliki yo hamba maslaha mursala Abunda wali lilo watu ku. Abunde wanu nato sale gilito henda shai shere kukuli lava. Roto kawanata hentu mnyezi mga atu wikitani. Abunde, Sayyidi Rais. Gari shukuri yao, mnyezi mga subhanahu wa ta'ala. No wana wana. Wai hati lebe shere yali. Ili warumishi hemze waha. Wakatika o. Wakamru hafiwa. Nimze waha, hende hambo no mtume. Mtume sasala hamambia, olamru hamambia mtume uka, evanu mimi tibaki wanize maza urendo wanzaya baadana, walileze maza uwalenda na wangali ya natekeleza haki za hao, ebada wa hafa, engabi naze mazo wale na tena. Mtume hapa kana, mgawe naze mazo wale. Enda wawa kwa swada kiye.
yenda wawako soda kie yenda wawako soda uruduo meluwa haukaya o wahafangu alidoze duwa za hanyu ni mlogo juu na watu hena watasoda kie uruduo meluwa shau mushkila mwabani watu kwa mushkila lito hanza za soda kaze hansi zwa wawafu wafu zinoe hansi wa soda kalillahi liwajihi lillahi zikulire ya ada na emina na emina kejama lidoto wa masadanga wamba lifanya ada mguna mtumeno wamba lito wa sadaka nchito kwezi na lito wa sadaka wakatika wa mtume sallallahu alaihi wasallam waja uhambaka manadamu eka hafu zenuoza hepi ya sisa baliba sadaka tunjaria sadaka ya wakweza yonde ya mwisha mwisi lituwa chode isimasha machi yonde tiyo ya maji ya sayo wakina bahani yoka atakaka ikawo mtu mamba ukaa yonde ekairi ya hezo swadaka almahu maji ekairi ya hezo swadaka maji isima le tiyo ita umra ni hunu yowewe humsiri ni hunu yonde akbaru swadakati alma si swadaka pia zo uhena shayikairi ya swadaka ndi maji tume sasana Edua, yewe njua kaji itike edua, wakati mnyezi mngu ya rabia wa yuharuma Qur'an yuka na mdohamba. Ha? Al-lazina ya kuluna, Rabba na bukurlana, wali ikhwani na al-lazina sabakuna bil iman. Yewe njua hamba jayi uka, namna jayi njua tafsiri ya uka, he mnyezi mngu wa kufiri liye. Ngeba nusinga na mwuruwe sondo mnyezi mngu wa kufiri liye, seli asani na uwe sila kufiri. Isomi sura Al-Baqarah. Rasume Qur'ani Rabba. Rabba Allahumma ja'al thawaba ma qara'anahu. Zitawabu razu ndaban pia riziba sedi hasani. Sile namnai. Limja'ini yazo. Yesu mungu jomwa sujabu. Gari aminiyo. Kangaz jomwa suili. Kaba tibatibatibatibatibatibu. Tiba, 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 Jetu mwe kakaja kungaya fungiwa ya jomwa suili. Jeheji kakaja hejiwa. Kakaja heji ya jomwa hejiwa yone zitawabu zahara. Yabu jay Qur'ani Rasume wa anu jomwa zitawabu zahara. Aonge watu kufunarlawe harafu. Mtume sallam lintumizi. Mtume sallam haramdisha. Itasolati yowa kuwa hatu. Haramdisha. Rilende yuwa mbeduwa. Haukari. Ya Qur'ani ya mnyezi mungu. Keti nsini makurila mtende. Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ya miraharma makabuli. Ya ishi ya wanuwaili wa adhidi wawe. Ambe mzima mungu adhidiwa. Hasa ukata jodi kwa dinesho wa shahuso. Ya mzima mungu adhidiwa hauka haka fitina mandalizo mjanizo. Ngeri lende mwa adhidiwa mtume haa amrisha. Bakula kurila mchede halipaswa ambiji. Ena kaburi haka zanzimaba. Hamba yeinu, hamba yeinu. Le kurilonga njodo wa stafiria muda wakangi lwa viti. Hauka ina inushi iti yusabihu unali. Nagashitabihu yomyezi. Hamba muda wakangi le kurilonga lwa viti. Gani jodo tasbihi wa mnaze tawabuza hezu tasbihi za ila kuri ilo. Ayi. Ngeni heli kuri. Kurani ya mwye ni kuri na hule. Kuri la mtende ni Kurani ya mbuna yasini na kada na kuru wadhamu. Yuhu hule na hule. Kamu ya watukufu. Gani mbao mnyezi mungu subhana wa ta'ala. Mnyezi mungu ya bariki wa wanahati. Mnyezi mungu ya wanike imani. Mnyezi mungu ya nifadhisi nao baika leo izozo ntipia ni lazimu rende izozo ntipia wadukuku nge lazimu rishitagili hena malezi yao ya heti ya hatu na wana hatu rishitagili henao rijitahidi wakakakata jitahidi hena malezi ya yanu ziluka zina hawasu hili watukuku ziluka zina hawasu hile kakata jitahidi hena malezi au kanga wale lao wabomowe nga wale lao wafute nga wale lao zitiparofanyiwa nga wale lao watazutuwa wa kabisa hapo nga watu kukua tunarilele zibaki au kawa na wasa ya sana ema na wafanyo zinu nenamna ya wale nenamna ya wapanda juzili kawa wa msili juha alponsi asibabu ya mdogo mpana sofei asibabu ndo wana hai hawa ya wapange helia leunga sivani sede hasani hawa ya wapange namna hii juzili kaikoni maudu ya ngardoka na huli hache hama henamna ya wapanda mgea watu kufwe kanu kwa japanga wanukwa kanu kwa jawa na wanukwa avumu na riwane lijwa uvuna na riwane na lijitahili riwane ya malezi ya nwekensi wanuwa lezi hoji hadaya
ukawa ndule ubali nao serikali ya wale ile mahakama ile ile gendarmerie ile ile polisi ile ile hizo kazi ile ile Ebenezer Yohani sana baba na mzazi wazamu anatoa na mumlele hebu mleleje na mumlele hanerwa hajitumrani hajisozumulia hajitoko kwa mjini hajisozumula mtikani hajitoa harma ya babu hajitoa harma ya etsi ehe hata hajitoa harma ya kiyole ya razo sosio ye mulembe hando ye mwambo yezu ambawa hafunu nda ye halini nda halini mazoda hona tatu shaika halini hoda honi watukufu ye heya ata waswili wa ya waswili kana ujo wale nsangu kana ujo wale njeni kana ujo kwa itangu na njeni ya kwa zuwa wani ya lazimu wa ste no wani ya lazimu wa wanzi no wani ya lazimu wa wani kesheo watukufu si wanza sheo watukufu si wanza sheo si wakomoro si wanza sheo chasi inasha kanzima si ujo ahila wa mwa kwa sheo na ito kazi lemba eni mbuwa zo sheo ya kamila mbuwa kwa sheo abungena nifipote sheo za hatu atozi fadhi ya nikro wana hatu na hifadhi ya maslaha ya hatu huwa wana hatu na hifadhi riwane na ulevi riwane na urahitwa hauka hini kufanunjo mwambia na mustabi watu kuku kufanunjo mwambia nuka ya ahada balena nangu watu noru wa hitwa leziri wa haza balili na mfarka ok mfarka ahale na leo hale waka imani nusporo imani imani kau nikawa nuna haba ya hanzana haruma familia, haruma mrai, haruma mji, hatuwa haruma enzi na wanu wakawa haru wanu wale rohana kaikawe kawa nukundebo bangwa ini wana waili wa wana ya mzima kusuema na nyadamu wanu pia ushe mezo kuhoro wa yapifu wa idamu leo mruge tayari ya kwesho nyonde ya raze mruha mambuzi ya mtite yezi nzila anda watu kufu nzila wana hema nezialiyo, nezitobia ziliyo na ulevi uliyo na haina aina ya tabia mbizi liyo abunga abunga zori wasuli la raja yoka ridungwa ridungwa kumma ridungwa nando wakati narungwa temiano yangu ya shi wapiwa hata ya mba ukahini ya mba kaabaha na msuhenda ya mba kanyi kurdiye na mdumanza lole mdumbe na mloole mdumshanza lole mdumshe na mloole ya mwotu nolizo ya mdoka vina nito korona lazima wete korona za msikura ba inu nge jokta nge joka la wani kantutuwa kantuta nchi jowlawa haukaini saya haja Juziwa nika hama jasamu wa mashuhuli na mdeo harma mashuhuli. Shaba jamozi wa nyumeni. Hata zensi wa ndisi wa baza tisa hawa. Kwa watu kuku, na wanu na atisi wa launiana, wanu wajila umu, wajirejezi na usizao, wajikongoze, wajikome wa maruhe, wakensi wame, wakensi wa fikiri, mbio ni kukuka, mungu jo mrehemu, na ino wa islamu pia, wabariko wana, yesi mungu ya bariki ulezi, ya mrengeze, ili wadueshele, wajadueshele, halitula, wa inshaAllah, na kuru tawli hama, sallallahu alayhi wa sallam, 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 wa sall